Leo siku ndani ya Madi TV. Wewe mwanamke, tuliambiwa hichi kikao kikuhusu. Sasa kielele gani kimekutoa ndani kukuleta hapa? Nilikuwa na picha zangu naelekea nje. Nikushinda wewe. Tunamtafuta Solita. Mimi ni bibi yake. Solita tulitengana naye tangia akiwa mtoto mdogo sana. Kwanza bu yuko wapi wewe mwanamke anayejiita mama yangu? Yuko wapi nitaka kumuona sura yake inafananaje? Ni wewe? Wewe ndo mama yangu, si ndio? Ndoa yangu. Jumatatu mpaka Jumamosi saa 2 kamili usiku ndani ya Madi TV.